So hi guys, welcome to the Amdon Farm. Please subscribe to our YouTube channel, like, follow, comment, share. Swali nyimeko ikiulizwa na watu wengi ni how do I start a dairy farm? Starting a dairy farm is very easy. Kitu ya kwanza, upate mahali kwa kujenga hiyo cow shed. Sasa ukwe na kashamba. Ashamba unaweza lease au unaweza kuwa ni inheritance ya kutoka kwa wazazi wako au unaweza kuwa unaweza nunua. Ju shamba bado zinauzwa. So, upate shamba kwanza, then unajenga structure. Structure utaita fundi, then unaweza measurements. Aeke measurements zake, hapo kwambie venye mtajenga cow shed. Sasa itatamai na ngombe zenye unataka kuanza na wao. For kama unataka kuanza, utaanza na ngombe kama wawili. So, unahitaji cow shed kubwa, a cow shed of 5. A cow shed of 5 imefika hadi hapa. So, ni kutoka hapa kwenda hivyo chini saa ifanyie sabu hadi ina huko wachana hapo wachana hiyo pande saa hii pande peke hii hadi pale. So hiyo inayojitisha hiyo si pesa mingi, so just a small piece of land afu jenge structure ndogo. So hiyo inaweza contain ng'ombe watano juu watalala huko walale huko na wakulie huko. So ukuwe na kaland kadogo ujenge ka structure, then ni advisable kuanze na ng'ombe mwenye ni in-calf ni mwenye amesaviwa na hajaizaa tena. So huyo ukimleta akokaa 7 months pregnant, utagoja 2 months umfeed 2 months, utakuwa umejifidia hapo last month. So utafeed 2 months azae, akisha azaa aanze kuproduce maziwa. So huyo utakuwa unajua ni ng'ombe umelea at least 2 months, hautanunua ng'ombe mwenye amekamuliwa. The advice people, utafute ng'ombe mwenye ni in-calf mwenye bado hajaza ili uweze kujirania kidogo afu kuna job production yake. So it's easy kwanza, then market ya maziwa obvious inaanga shida sana, sika hizi vitu zingine. E, kitu ingine unafaa kuwa unajua ni mali utakuwa unatoa fodder, hiyo ni napier grass na size zingine dry concentrate zote unatoa kwa duka. Hey, unanunua kutoka huko kwa maduka. So mahali tu unafaa kuwa unaweza lease shamba mahali au ikuwa ni shamba yenyu hivyo sasa. So hiyo unaweza tumia hiyo shamba kutoa foda juu mini unawafeed na foda na dry concentrate, na saa hizo minerals hizo ni chumvi za kutoka kwa duka. So kwanza dairy farming, then iko na profit juu obvious ukikamua unaweza kamua ng'ombe saka huyo in-calf mwenye unaweza nunua. We have breeds kaa huku kwa farmate, tuko na breeds wenye wanatoa 20 liters a day. So unaweza pata mtu ana ng'ombe anatoa 40 liters a day, 15 asubuhi, 12 mchana, then atoweka ka 8 jioni. So ukifanya mathematics zako kwa 35, around 35 afu upige hesabu zako, upige calculations, sema zoe na 50 according to government policy wanasema tuwafaa kununua na 50, but bado haijafika. But ukifanya calculations zako, utafanya calculations zako hapo uone bado maziwa inabakisha. So it's profitable, na unaweza ana na ng'ombe wawili au watatu wa multiply wakuwe ng'ombe 20. It's very easy. Ni ng'ombe anazaa kila mwaka anafaa kuachia ndama, kila mwaka akuachia ndama. So count within 2 years uko na ng'ombe wawili, utakuwa na ng'ombe 6. So that's the most asked question. Thank you for being with us. Follow, like, comment, share, subscribe. Thank you. Young Don Farm.